Hi guys, karibuni kwenye channel yangu. Kama ni mgeni, karibu sana. So leo naenda kuonyesha jinsi ya kupika tambi za sukari na nitapika na mamangu, lakini hamtatuona uso, lakini mtasikia maelezo yote. Okay. Zipo hivi tambi za kupima. Sijui wanazitengenezaje, mimi sijui. Ni tambi. Zinatumika sana mwezi wa Ramadhani. Okay. Unaweka mafuta kama hivyo, unaacha apate moto. Tutaweka tambi. Ana biashara maalum kama wewe. Unavyoona saa hapo unaweka ndani. Kama zilivyo. Hii jana ijasagika. Yeuza na zipeta peta. Soda baridi. Hii ipo. Ndio menda mzee mtoto. Takana iwe hivyo asijaungua. Okay, so hivyo ni brown. Tokana na ukubwa wa tambi, wingi wa tambi zako. Sukari kwa. Then you put your sugar. I have just got when you cook it in a finico chow range. Cindy, stop winning. Yeah, man, you're a single. You will be a banana. I'm a miss queen. I'm a poor hatter. I'm not what I'm much. Okay guys, so acha ni explainie kitu. Hapo ameweka chumvi, akaweka sukari, akaweka na iliki. Iliki ni cardamom. Yeah. Na aliweka nzima nzima. Kuna za kusaga, unaweza kuweka hizo nzima, yameweka nzima. Alafu pia kwenye maji, utaacha maji yaishe kabisa. Alafu kama unapika kwenye jiko la mkaa, unaweza kupalia. Yani unaweka moto kwenye sinia alafu unafunikia. Lakini kama unapikia kwenye gesi, unapunguza tu moto na unaacha maji yanaishia kabisa na tambi zako ziko tayari. Unapika tu kama unavyopika wali. So yeah, kama uja subscribe na kombo subscribe. Tukutane tena next time. Bye guys.